Be seated katika jina la Yesu. My name is David Bless, pastor in BVC, Nakuru, Kenya. And I thank God this afternoon because the Lord God is with us. Praise the name of the Lord. And again, I welcome them there online in Jesus' mighty name. Be led, be connected. We continue with the word of God. And again, I want to remind you, wale ambao wako na smartphone, you can subscribe, you share, and also you can comment. Na Mungu atawabariki sana. Tuko na followers ambao ni wengi sana, zaidi ya 300, ambao wanafuatilia vile tunavyoendelea kanisa hili letu. Kwa hivyo ni vizuri sana. Subscribe kwa your friend, na share, na comment, na useme jambo. Na Mungu atawabariki na atawasaidia. Asubuhi tulikuwa na neno nzuri sana la kuandika vision. Na ningetaka saa hii uandike vision vile vile we ambao umekuja saa hii. Wale ambao ni wachache ambao wako in the house, najua ya kwamba Mungu alitubariki sana wakati nilipowaambia habari ya vision. Na tukasoma katika kitabu cha Habakuk chapter 2 verse 2 and 3. Tuenda haraka haraka kwa sababu for the sake of time, na najua ya kwamba Mungu atatubariki. Habakuk chapter 2 verse 2 and 3. This is what the Bible says. And the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon the tablet, that he may learn that read it. For the vision is yet for a appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Praise the name of the Lord. Na hilo neno nataka kushikanisha na ringine. Tuende haraka haraka katika kitabu cha Ezekiel. Chapter 12. Ezekiel chapter 12. Ezekiel chapter 12 verse 21. Na najua ya kwamba Mungu atatubarikia kwa sababu siku ya leo ni ya kuandika vision. Na ninajua ya kwamba vision zetu zitakuja kutimia katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. 12 verse 21 tafuruliza mpaka 28. Na Biblia inasema namna hii. 12, 21, 28. And the Lord said, and the word of the Lord came to me saying, son of man, what is that proverb that you have in the land of Israel, saying, the days are prolonged, and every vision filleth fields. Tell therefore, thou says the Lord God, I will make this proverb to cease, and they shall no more use it as a proverb in Israel. But to say to them, the days are at hand, and the effect of every vision. For there shall be no more any vain vision, nor flattering divination within the house of Israel. For I am the Lord, I will speak, and the word that I shall speak shall come to pass. It shall be no more prolonged for in your days, nor rebellious house will I say the word, and I will perform it, says the Lord God. 26. Again the word of the Lord came to me, saying, son of man, behold, they of the house of Israel say, the vision that he see is for many days to come, and he prophesies of the time that are far off. 28. Therefore, praise the name of the Lord. Therefore, say to them, thou sayest the Lord God, there shall none of my word the prolonged any more, but the word which I have spoken shall be done, says the Lord God. Praise the name of the Lord. That the word of the Lord. Praise the name of the Lord. The Bible says, light your vision in the book of Habakkuk. Uandike na herufi kubwa sana. Kwa sababu hiyo maono ambao umeandika, hata kama yatakaa, yatakuja kutimia. Hivyo ndivyo hapa kunabii alivyosema.
Na Biblia inasema ya kwamba hata kama itakaa ka ukitarajia aliyesema ama aliyekupa hayo maono yeye ni muaminifu na jina lake ni Yehova atakuja kutimiza. Praise the name of the Lord. Yako ni kuweka vision kwa herufi kubwa. Uandike kubwa kama hata ni nyumba unataka kushora, hata kama ni nyumba unataka kujenga, anza kujenga. Shora plan yako. Hata pengine huna capital, hata pengine huna pesa ya kujenga, lakini have plan in your mind. Na tena sio in your mind, apply it on a paper, iandike na hata upandikirie kwa nyumba. Na hata kama ni gari, wewe taja hata ile gari unataka, hata ichore kama unajua kuchora ama upige picha iweke pale, ama uisave kwa garage yako ya simu, ukae ukiambia kwamba siku moja wewe gari utakuwa wewe nitakununua ama itakuwa yangu. Jambo lolote ambalo unataka, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hata kama vision itakaa, twajua ya kwamba zinakaa. Hata vision 2030 ilikuwa sasa nyuma 20 years ago. Now already there is 10 more years to come. Lakini itakuja kutimia. Na hata kama haitatimia yote, mambo makubwa yatakuwa yametendeka. Nikawaambia kwamba Kenya tulikuwa na vision ya 2030. Na ilikuwa initiated na president, former president Kibaki. Na sasa tunaendelea kujua tumefika wapi. Vision ni nzuri sana kwa sababu inasaidia mtu kujua nyuma na kujua pahali anaelekea na pahali amefika. Mabarabara zimejengwa. Thika Superhighway ni moja ya zile ambazo zina vision 2030. Uone hata hizi madarasha zote, flyovers, roundabout hizi zote tuko nazo. Tunajua ya kwamba ziko kwa bracket ya 2030. Na yale mambo mengine mengi sana ambayo hayajatimia, hata kama yatakaa, yatakuja kutendeka katika jina la Yesu. Yule Mungu alisaidia Superhighway ikajengwa. Yule alifanya hata hii flyover interchange hii ambayo iko hapa Kumse ikajengwa. Ile iko Njoro na zile zingine nyingi sana ziko Eldoret na ziko Kisumu na pale pengine hata Mombasa zikajengwa. Huyo Mungu alisaidia wa Kenya. Hata vile maono yalikuwa yameonwa na kuchorwa yatakuja kutimia katika jina la Yesu. Na after 2030 kutakuwa pengine na 2050 ama 2100 kama iko katika jina la Yesu. Kama Yesu hajakuja, tunatakiwa tuwe watu wa maono. Kama Yesu hajakuja, tunatakiwa tuone vision. Na hizo vision tuziweke kubwa. Weka kwa picha kubwa, weka hata kwa frame. We mwenyewe jinene, jiwekee yako katika jina la Yesu. Kama dunia wanajiwekea vision, kwa nini wewe usichole yako na uweke wewe mtu wa Jesus? Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ezekieli, Biblia inasema ya kwamba ni nini hiyo ninasikia katika Israeli? Ni nini hiyo ninasikia katika BBC? Biblia inasema ya kwamba kuna proverb ambao huwa iko katika kanisa la Mungu, ambao inasema ya kwamba na kweli prophecy ilitolewa, hatukatai ilitolewa, lakini hiyo ni ya siku nyingi sana zitakao kuja, hata sijui ni nani atapokea. Naye nabii wa Mungu akasema muziseme namna hiyo. Hiyo proverb siku ya leo ninataka kuizima. Hata nami kama mtu wa Mungu nataka kusema ya kwamba vision ambao umeona itakuja kutimia. Galia mwenzako, inakuja kutimia. Mfanyia hivi, itakuja kutimia katika jina la Yesu. Ilisemekana itazimwa. Hawa wakasema ya kwamba Israeli tunasikia ndio hata tuliota ndoto, lakini hizo ni za muda mrefu sana, hata hiyo mambo iwezi ikafika. Lakini mimi kama nabii wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, it doesn't matter. Sujui umeota mara ngapi, sujui uliona hiyo vision ukiwa mtoto, lakini hutakufa kabla hujaiona katika jina la Yesu. Biblia inasema katika mstari wa 21 ya kwamba hiyo inakuja kuzimwa. Biblia inasema ya kwamba and the word of the Lord came to me saying, son of man, what is that proverb that you have in the land of Israel? Hiyo ni proverb gani ambao mnasema kule Israeli? Praise the name of the Lord. The days are prolonged and every vision faileth. Ati siku zimekaa sana na kila vision ambao muriona yote hakuna ile ilitimia. Nafikiria waliambiwa mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nabii akakuja akasema, hiyo mambo ambayo mko nayo katika Israeli, ninataka kuambia kwamba hiyo nitaizima. Hakuna maneno ya kusema ya kwamba haitatendeka. Itatendeka katika jina la Yesu. Mstari wa 23 utasema ya kwamba tell them therefore, hata kama wameambiwa na manabii wengine hiyo mambo itakaa sana na haitakuja kutimia, mimi kama nabii wa Mungu nakuja kuambia kwamba tell them therefore,
thou says the Lord God. Sasa siyo mutu ni Mungu mwenyewe Yehova wa Israeli. Tell them, tell the Israelites, tell the BVC family, tell the Bethel Victory Church family, praise the name of the Lord. Tell the Kenyans, tell the Nakuru people, praise the name of the Lord. I will make this proverb to cease. Hiyo proverb ya kukochea itazimwa. And they shall no more use it as a proverb in Israel. But he say to them, the days are at hand, and the effect of every vision. Waambie, sasa ninakuja mara hiyo. Hata kama sio leo, ni sasa hivi. Waambie, kuna maneno ya kugojea sasa sana. Kwa sababu wakati umefika. Na wakati diyo huu, waligojea sana. Hata waliambio Yesu atakuja na akakaa sana, lakini alikuja. Naye Yesu alisema ya kwamba ametuachia nguvu na mamlaka na uweza na ushindi katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo tunajua ya kwamba Mungu atatubariki na Mungu atatusaidia na Mungu atatutenda mambo makubwa katika jina la Kristo Yesu. Isaiah chapter 3 verse 10. Vision zote zitakuja kutimia katika jina la Yesu. Say you to the righteous that it shall be well with them, for they shall eat the fruit of their doing. Me, I want to tell you, BVC family, it shall be well with you. It doesn't matter. Haris inasema namna gani, but it shall be well with you. Hallelujah. Usibabaike, Mungu atakushughulikia. Kuna baba aliye juu mbinguni. Hutakutana na madhara na magojwa. Me, I want to assure you in the name of Jesus. Mungu ambao tunamuamini, ambao tunamuhubiri, it shall be well with us. It shall be well with us. In the name of Jesus Christ. Wamama, it shall be well with you. Wazee, it will be well with you. Even Kenyans, it shall be well with us. In the name of Jesus Christ. Our president, his government, shall be well with everybody. In the name of Jesus Christ. Haijarishi. Watu wanasimama na kusema namna gani. Ile sauti tutakayosikiza ni ya Mungu. Yawezekana watu wanasema ya kwamba watu watapona next year. Hallelujah. Waambie ni saa hii. Waambie ni saa hii. Hallelujah. It shall be well with the Kenyans. It shall be well with the BVC family. In the name of Jesus Christ. Tukirudi pale katika Ezekiel, Biblia inasema ya kwamba sasa waambie hiyo vision walioona, wakasema ni ya miaka mingi sana ili itimie. Mimi nawaambia ni saa hii. Na kama sio saa hii, ni sasa hivi katika jina la Yesu. Kama ni kupona, unapona saa hii. Kama ni kubarikiwa, unabarikiwa saa hii. Praise the name of the Lord. Wewe umefutwa kazi, utaadikwa kesho. Hata kama sio kesho, ni wiki hii. Kama sio wiki hii, ni mwezi huu. Katika jina la Yesu. This is a new season. It's a new beginning. Praise the name of the Lord. With a fresh anointing. Praise the name of the Lord. Receive fresh anointing. Receive fresh anointing. In Jesus' mighty name. Nitaweza hubiri na nihubiri na nihubiri. Pastor Nancy, kuja umarizie na utuingisha katika hatima yetu. Katika jina la Yesu. Apigiwa makofi katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name. Amen, amen. And amen. Amen. Tumesomewa Biblia tukaambiwa ya kwamba nani anasema ya kwamba hii haitakuja kutimia. Bwana asifiwe sana. Yes. Najua wakati tulifuka mwaka, si ndio? Tu watu waliandika vision zao. Mimi kwanza niko na page 2. Abaye niliandika vision zangu. Sa 2020. Bwana asifiwe sana. Lakini ikaja kikitu kinajiita corona. Na watu wanaona ya kwamba haitakuja kutimia. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kukuambia hata corona kama imesema haitatimia maono yako itakuja kutimia katika jina la Yesu. Biblia inasema hata kama muti umekatwa, hata kama muti umekatwa kwa munuko wa maji, kwa munuso wa Roho Mtakatifu utachipuka tena. Wacha ninene wale maono yao imekatwa na corona. Na hata kama ulikuwa unaenda kasi ukavutwa. Ulikuwa na biashara ukafunga biashara. Ulikuwa na kioski ukafunga kioski. Haijalishi kama imekatwa,
lakini nakwambia ya kwamba ni neno la Mungu limesema kuna matumaini. Kuna matumaini kwa mnuso wa maji itachipuka tena. Nani ameshawahi ona mti wa Brugam? Brugam, kwetu kuna Brugam nyingi sana. Na Brugam ikikatwa unaweza fikiria imefika mwisho. Lakini wakati kukinyesha, unajua inawekaga taproot yake deep sana. Inaponukia maji, hiyo Brugam inachipuka ikiwa bush. Amen. Inakatwa ikiwa mti moja, lakini wakati inanusha munuko wa maji, inainuka ikiwa a bush of Brugam. Nami nimekuja kukuambia hivi, hata kama maisha yako unaona kama imekatwa, inaenda kuinuka, inaenda kuchipuka tena, kwa sababu uliandika maono yako na herufi kubwa. Mambo tatu ningetaka ufanye katika jina la Yesu. Tumeambiwa tuandike maono yetu na herufi kubwa, with capital letters, na uwe unaisoma. Na hata kama imekatika, abia munuso wa maji, Roho Mtakatifu aichipue tena katika jina la Yesu. But three things you should do to your vision. Number one, involve God. Amen. Hiyo ndio atalete harufu ya maji. When you involve God, your vision, it will not dry. Haita katika jina la Yesu. Na diposa Mungu hakukubali David ame killed by Saul. Bwana asifiwe. Mungu hangekubali Daudi auawe na Saul kama vision yake haijatimia. Hata kama shetani anakuita hata kuua. Bwana asifiwe. Bora you involve your vision to God. In the book of Psalms 37, verses 5 says, commit your ways unto the Lord, and he shall give you your heart desires. Your vision is what you desire in your heart. Bwana asifiwe. So when you invite God, Bwana asifiwe, you commit your ways unto the Lord. You commit your vision, the vision that you've written, unto the Lord. He shall give you your heart desires. So number one, invite God. Number two, involve God. Wacha Mungu ashugulikie hiyo vision yako. Bwana asifiwe. The Bible says in the book Proverbs 16 verses 3. Na nikitaka mtu anisome. This is what the Bible says. Commit thy work unto the Lord, and thy thought shall be established. Amen. Continue. Okay, the Lord has made all things for himself. Yeah, even the wicked for the day of evil. Amen. The Bible says, commit all your ways unto the Lord, and he will establish you. Yes. So if you invite God, involve God. Bwana asifiwe. When you involve God, you get established. Bwana asifiwe. Bwana anakudhibitisha, akakugacerithia, niekugacerithia kioneki giaku. He will make your vision to be established. So, invite God, involve God. Number tatu, obey God. Praise the Lord. Kile kilifanya Yusufu atoboe ni kuheshimu Mungu wake. Na hata wakati alienda kwa 41st. Na 41st akataka kufanya Yusufu afanye dhambi. Yusufu alikibia na miguu yake. Kwa sababu aliogopa Mungu wa baba zake. Na wewe ukitaka kufaulu katika vision yako, obey your God. In the mighty name of Jesus, and you'll be established. The Bible says, Bwana asifiwe sana. In the book of Deuteronomy 28, from verses 1. If you obey my commandment, you'll be blessed.
the words of your heart will be blessed. Ukimutii Bwana, kuna baraka zote katika Deuteronomy 28. Bwana asifiwe. Na hapo kuanzia hapo chini, if you disobey God, their curses they are down. Bwana asifiwe sana. So in your vision, invite God. Don't write your vision na uibebe peke yako. Kubali Bwana aende na wewe katika maono yako. Bwana asifiwe sana. Involve God. Involve in every plan. Bwana asifiwe. Tukaabiwe tuchole plan. Bwana asifiwe. Kama ni nyumba ile unatamanigi, you plan it. Bwana asifiwe. And as you plan it, involve God. Mwambie uliza Bwana, is it your perfect will? Bwana asifiwe. Is it the right time? Bwana asifiwe. So when you involve God, you can never make the mistake. Because our God never misread. He will give you the right direction. He will give you the right counsel. He will give you the right people. Bwana asifiwe. Lazima akukonnect na right people. Bwana asifiwe. Kwa sababu vision, hata kama ni yako, you must work with the people. Bwana asifiwe sana. Wakati Nehemia alikuwa na vision ya kujenga Jerusalem, Bwana asifiwe, Mungu akampa watu wa kujenga hekalu nao. Hata alimpea mfalme. Bwana asifiwe. May God connect you with the kings. In the mighty name of Jesus, may God can connect you that you make your vision to come true in the mighty name of Jesus. Ya wakati Saulo alikuwa anataka kufanyika mfalme, aliambiwa utakutana na watu watatu. Hallelujah. Ambao alimfanya awe mfalme. Nami ninasema katika jina la Yesu, kutana na hawa watu watatu. Kutana na hawa watu watatu ambao watakupea divai, ambao watakupea mkate, ambao watakupea nyama katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ah, hili neno ni nzuri sana. Praise the name of the Lord. Vision, kama kuna mtu anataka kwenda mbali awe na maono. Sasa kama una maono unaenda wapi? Hata unakaaga namna gani? Dunia hii utakaa namna gani? Praise the name of the Lord. Uwe na vision ya kuwa siku moja ikifika. Eh? Hiyo siku moja ikifika, you'll never be the same. Na hiyo siku ifike haraka. Nabii Ezekiel akaambia Waisraeli, wacheni hiyo maneno ya kusema hiyo maneno itakaa, haitakaa. Hallelujah. Hata wewe usikubali watu wanakuambia wachana nyinyi mlirogwa. Mwambie sisi hatujarogwa, hata kama aliturogwa, tumerogorwa na Yesu. Hallelujah. Mimi ningetaka sasa kila mmoja pahali alipo asimame. Kwa sababu tunataka tuombe. Nami najua ya kwamba Mungu atawatenda mema. Na Mungu atawasaidia. Baba wa mbinguni na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninataka kusema ya kwamba mambo ambayo uliyatangaza, vision ambayo tuliandika, na ukasema ya kwamba utabariki watu wako na hata utawasaidia wakati huu na wakati ujao. Ninajua mkono wako wa baraka, mkono wako wa ushindi, utaendelea kutetea watu wako, utaendelea kuwasaidia. Ni wewe Mungu ambaye unajua kusaidia watu wako. Ni wewe Mungu ambaye unajua kulinda watu wako. Vile wengi wameona doto na wanaona kama zimekaa, dakika hii tunajua ya kwamba Mungu wa mbinguni utawasaidia. Dakika hii utakutana na mahitaji yetu katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa, pokea shukrani zote, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Na kanisa tuseme amen.